Na wakati kitu kama hiki kimefanyika katika mila na desturi za Kisii, wewe kwa kujua kwako, ni nini inafanywa baadaye? Mimi kulingana na hiyo, mahali mtu amechinyongea kama ni kwa mtu sasa tuseme kwa mfano. Kwa mtu unakatwa na kuchoma. Kabla ya kuchoma, unafaa kununua kondoo. Mfunge huku kwa mti, mkate na kamba pamoja na huyu jamaa, kamba yake ikatwe, mwenye amejinyonga. Halo, halo, karibu tena kwenye Mary Esther Show, na leo niko live kutoka mahali kunaitwa Motonyo, ni Kisii County. Ni katika huu mti ambao ndio mwili wa kijana mmoja wa hii familia ulipatikana ukining'inia, ambapo hadi wa leo hawajajua chanzo. Jina langu ni Isaya Omae Makini, kutoka hapa Motonyo. Sasa hiyo ilikuwa Jumatatu, saa 3:30 hivi, nikasikia ndugu yangu ambaye anaitwa Masoro Seko Makini akiitana ndugu yangu nimekufa, akaita mama yangu na bibi yangu na sister yangu kwamba nimekufa, sasa hamtaniona tena. Nikashtuka, nilikuwa nishalala, nikatoka kwa kitanda, nikaanza kukimbia kutafuta mahali hiyo jamaa ako. Sasa baadaye nikapata mama, ameshampata, akaniambia ndio huyu hapa. Mama ndio huyu, akaanza kupiga nduru. Sasa kuenda kumshikashika, nataka kumfungua kamba, nikapata jamaa tayari ameshafariki. Sasa watu wakaja, tukapigia assistant chief simu, ambaye alipiga ripoti kwa polisi, wakaja tukamchukua Karoka mochari. Saa 6 hivi. Na sasa hiyo dakika yenye ameitana, amewaita kwa majina, is it like mulikawia kutoka nje ndio akakufa, ama mulitoka immediately lakini mkapata amekufa? Tulitoka immediately, ni kama alikuwa tayari ashajifunga, vile tunafikiria sasa, alikuwa tayari ameshajifunga, alikuwa tayari sasa, alikuwa tayari. Na hii kamba yenye alijifunga nayo alitoa wapi? Hiyo kamba baadaye tulikuja kukaundua kwamba alitoa kwake kwa nyumba. Hali alikuwa ameangi nguo. Hiyo kamba ni alikuja kakata. Na labda nyinyi kama familia mlimkosea ndiye akaamua kufanya hicho kitendo? Hakuna mtu wa familia ambaye amekosana na yeye. Sababu hiyo siku, hiyo siku ningesikia pasi. Hakuna mtu ambaye alikosana na yeye. Na sasa tendo kama hili likifanyika kwa familia, ni nani huwa anablemiwa? Sasa hapo kuna wa kulaumiwa, kwa sababu tungepata ripoti kutoka kama wengine, ama kutoka kwa hapo kwamba fulani ndio amemkosea, hapo ndio tungelaumu huyu mwenye amemkosea. Lakini kwa sasa hatuwezi laumu mtu yeyote. Na labda nyinyi sasa kama familia, kuna labda usaidizi yeyote yenye mngeweza kuomba watazamaji wangu? Sasa ni kuomba tu wale ambao wanatujua labda watusaidie, kwa sababu hizi process ni inahitaji pesa. Kuna hiyo postmortem na mipango, sababu mazishi yatafanyika tarehe 20, ni mbali. Sasa hivyo kama wangeweza, kama kuna uwezo, mwenye kuna uwezo roho ya kusaidia, angetutumia kitu kidogo. Labda nipeane nambari ya simu. Peana namba yako. Nambari ya simu 07 01 37 86 84. Na majina kamili? Majina yenye naleta ni Makini Omae. Ya M-Pesa ni hiyo. Na labda kama huku nje kuna vijana ambao labda wako na stress na hawajasema, ambao wanafikiria labda kujiua, ni nini ungeweza kuadvise? Ningependa kuambia ya kwamba wakati kuna shida, umepata shida, jaribu kuambia marafiki wenzako, labda waweze kushauriana na wao, ama pengine ambia mtu ambaye amekuzidi umri, mwenye unaweza ongea na yeye, mwelewane, mwambie niko na shida hii na hii, labda anaweza kufanyia guidance and counseling, hiyo shida mtatue hivyo. Na wakati kitu kama hiki kimefanyika katika mila na desturi za Kisii, wewe kwa kujua kwako, ni nini inafanywa baadaye? Mimi kulingana na hiyo, mahali mtu amechinyongea kama ni kwa mtu sasa tuseme kwa mfano, kwa mtu unakatwa na kuchoma. Kabla ya kuchoma, unafaa kununua kondoo, mfunge huku kwa mti, mkate na kamba pamoja na huyu jamaa, kamba yake ikatwe, mwenye amejinyonga. So nyinyi kama familia mnahazimia kufanya aje?
Sisi kama familia, mm. tushafanya maombi tena, tunahitaji maombi zaidi mm-hmm. kwa hiyo familia. Mm. Eh, yeah, hayo yaisha hivyo. Hatuna mm. kimira kwa sasa. Mm. Yeah, hatufanyi kimira yote. Okay. Mm. Nashukuru kwa wakati wako. Asante. Karibuni.